pia na ma DVD. Anaitwa Musalia Mudavadi, mnamjua? Najua hii timu yetu iko haya. Musalia Mudavadi yuko pale. Pia tuko na governor wetu. Bwana badilisha. Simama hapo kwa hiyo mguu ya gari hapo. Haya, salimia watu wako hapa Olkalau. Memo wa Kenya. Your Excellency, yale mambo umesema hapa leo, ungejua roho za hawa vile zinaona. Kwa sababu shida yetu kubwa ni kazi ya vijana wetu, si ndio? Lakini tukiwa na industrial park, na university, na stadium, na maji, haya yote miradi tutatumia kutegemeza ya vijana. Tuko sawa? Sasa iko huyu ni rais wa kuchezewa? Yale ameongea ni rais wa kuchezewa? Mtamsimamia na deputy wake na chama cha UDA? Asanteni sana, Mungu awabariki, tutafuatilia hao. Yangu ni moja.